Habari na karibu. Natumaini mzima wa afya na mimi ni mzima. Karibu sana kwenye account yetu ya The Diplomacy. Awali ya yote usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Leo hii tutakuwa tuna maswali mawili ama swali moja. Kuhusiana vipi unaweza kupanga viongozi. Mfumo gani utatumia katika kupanga viongozi. Naomba utuambie kinagobaga katika hili, katika maswala ya itifaki ndani ya diplomasia. Asante sana. Asante sana kwa swali lako zuri. Awale yote ni wafunze jambo moja. Kuna kitu kinaitwa katika mpangilio wa viongozi tunataka tuzingatie hii kanuni inayosema ama utaratibu unaoitwa order of seniority, na pia kuna huu unaoitwa order of precedence. Kwanza mfahamu hii kanuni kwamba ujue the most senior, nikisema the most senior ni mtu ambaye mwenye cheo cha juu katika eneo hilo la tukio ama katika event hiyo. Kwa hiyo kumbuka kwamba the most senior mara zote ataingia mwisho kwenye event na atatoka mwanzo, lakini the most senior atakaa kati na kati katika mpangilio wa uhudhuriaji ama katika meza kuu, atakaa kati na kati always. Kwa hiyo tukija kwenye mpangilio, mara nyingi ni kwamba ufahamu the most senior anakaa kati na kati, kuliani kwake atakuwa ni mtu wa pili akitoka yeye kwa cheo, kushoto ni kwake atakuwa ni mtu wa tatu kwa cheo katika eneo hilo. Kwa hiyo utakwenda hivyo kuliani na kushotoni, kulia na kushoto mpaka utafikia katika hali iliyokuwa nzuri. Lakini nayo hii inategemea na utaratibu wa meza zilivyopangwa. Sio lazima labda wote wakae meza moja, sio lazima hivyo, lakini utaratibu unakuwa ni hivyo, kulia kushoto. Tukizungumzia hizi order of seniority ni kuwapanga viongozi ambao wenye hadhi tofauti, kwamba wamekutana viongozi wenye hadhi tofauti katika sehemu moja. Kwa hiyo hapo unatakiwa utumie order of seniority, ujue nani ana cheo cha juu na nani ana cheo cha chini kabisa, ujue hivyo order of seniority. Kwa hiyo hapo kwenye order of seniority ndio utajua the most senior ni nani na mtu ambaye wa chini ni nani. Kwa hiyo utapata kujua. Lakini kama nilivyokuambia awali, mwenye most senior atakuwa na kaka tena kati, kushoto ni kwa kule ni kwake atafuatia wa pili, kushoto ni kwake atafuatia wa tatu kwa cheo katika eneo hilo. Kwa hiyo hiyo ni order of seniority, inatumika pale ambapo patakuwa na viongozi ambao wenye hadhi tofauti ama wenye vyeo tofauti. Lakini kuna hii ambayo inaitwa order of precedence, yani utaratibu wa kutangulia. Unaangalia nani kapata uongozi mwanzo. Lakini utaratibu huu unatumika hasa panapokuwa viongozi wenye hadhi sawa. Mfano marais wamekutana, unaangalia hiyo order of precedence. Lakini endapo atapokuwa pana mabalozi, unatakiwa uangalie balozi gani amewasilisha letter of credentials mwanzo. Kwa hiyo utajua huyo ndio mkubwa wa mwingine. Yani order of precedence itakuwa kubwa kwake kutokana na uwasilishaji wa ile letter of credential ama hati ya utambulisho wa balozi mwanzo kwa mkuu wa nchi husika. Lakini endapo pakiwa na king au queen na wapo marais, basi tambua kwamba the most senior anakuwa ni king au queen. The reason ni kwamba utawala wa ufalme umeanza mwanzo kuliko hata huu wa masuala ya president. Lakini ufahamu kwamba panapokuwa na hii marais ama mawaziri, unatakiwa ujue nani amepata nyadhifa hiyo mwanzo. Kwa hiyo ambaye atakuwa amepata nyadhifa mwanzo ndio anakuwa ni senior wa wengine. Lakini pia tunaweza kuangalia age sometime. Kwa hiyo hii ndio utaratibu unaotumika katika kuwapanga viongozi, aidha kwa kutumia order of seniority ama order of precedence. Asante sana.